mze. Musa la kumbi iwanu. Musa la kumbi mze. Ningili kwa mse. Eee. Kari. Kaka nilatao mze. Kari, tude. Tude mze. Tusareka vili. Kari, jango kule kumze. Mpora mpora wana. Mze hijie baliko. Kari, nina. Muara, nedda. Kamunguze. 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 Uwaga kunzuka kano kaje kukalike akagwito kagara msalirawo nkusalirewo ngavoli msalirawo kale mzee kankoleko ekofira ekofira njirine ekofira weli jipe wa eh kale bela bela nayo bela nayo kwa mvuka kwa mzee sasa generator mimi matembo yemcho wa nata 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 choka mbolera.